Mats, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Hamjambo, wanafunzi wa darasa la tano. Na, katika kipindi cha leo tunaweza kuangalia kuhusu msamiati wa saa. Msamiati wa saa. Msamiati wa saa. Sani, saa huonyesha muda. Saa huonyesha muda. Saa huonyesha muda. Huonyesha muda. Kwa hivyo saa ni kifaa. Na vilevile saa ni muda wenyewe. Na wingi wa saa ni saa, ngeli ni EZ. Kwa hivyo natumai mwai tazama saa na kuina saa kama hii. Na hii ni saa. Saa huwa na sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hivyo kichukua mfano wa saa. Saa. Kuna dakika 12 ambazo nasema mkono ukionyesha hapa nasema ni kamili. Kwa hiyo ukiangalia saa huwa na mikono miwili ama grabu. Inaitwa grabu. Grabu ni ile mkono wa saa, ile mkono wa saa. Kuna ule mrefu ambao huonyesha saa na kuna ule mfupi ambao huonyesha nini? Dakika. Na je, saa moja inaundwa kwa dakika ngapi? Na saa moja huundwa kwa dakika 60. Huundwa kwa dakika 60. Kwa hivyo mkono mrefu ukisimamia hapa ama mkono mfupi samahani ambao unaonyesha mkono mrefu ambao unaonyesha dakika, tutasema hapa ni kamili. Kwa mkono mrefu ukienda ufike 3. Tasema ni 3 kizidisha na 5 utapata dakika ngapi? Na utapata dakika 15. Dakika 15 kwenye saa kwa Kiswahili tasema hii ni robo. Kwa hiyo mko usema hapa ni robo. Baada ukaenda kupata 6. 6 ule mkono mrefu ukiashiria hapa utazidisha na 5 utapata 30. 30 nini? Ni nusu ama sema unusu. Nusu ya saa. Kwa sababu saa kwa dakika ngapi? 60. Kwa mkono mrefu ukija ufike 9. 9 itaashiria ukizidisha na 5 utapata 45. Ambazo ukiona 45 kwenye saa, nasema hii ni kasoro robo, yani kasorobo. Kasoro robo inamaanisha nini? Kasoro inamaanisha bakisha. Kwa hiyo imebakisha robo. Imebakisha dakika 15 ili iweze kufika sasa ni kasorobo. Saa usoma jinsi ambavyo usoma Kiingereza, kwa sababu hakuna saa kusema ati ni Kiswahili. Kwa mfano nikiandika saa hivi. Saa ngapi hii? Naam, hii si saa 7. Hii ni saa 1. Kwa hiyo nikiandika hivi ni saa 1 kamili. Iko upande huu wa saa. Ukiwa upande huu wa saa, nasema tumia jina na. Kwa mfano nikisema kama saa yangu jinsi ilivyo. Tazama vizuri. Saa yangu jinsi ilivyo. Ile dakika ilikuwa hapa nasema na nusu. Kwa sababu haijapita. Lakini kizidi ije upande huu mwingine wa saa. Kwa mfano hapo. Ikifika hapa, ukifika upande huu, tutumia jina kasoro. Kasoro. Kwa hiyo nasema nini? Hapa nasema ni saa inayoelekea, nasema ni saa 9 kasoro dakika ngapi? Saa 9 kasoro dakika 20. Basi sema saa 8 na dakika 40. Nikisema kwa mfano ni saa ngapi hapo wanafunzi? Na ni saa ngapi? Ni saa 9 kasoro dakika 2.
saa 9 kasoro dakika 2. Nikiongeza hapa nasema ni saa 9 kasorobo. Nisema umeandu dakika 15. Kitu mimi ninazofia kwenye fikira zako ni jina kasorobo. Kwa hivyo ni saa 9 kasorobo. Kwa hivyo natumai unaweza kuangalia vizuri kuhusu michoro ya saa, uweze kuelewa kwa maneno na vile vile uweze kutazama na jinsi ya kuichora. Asanteni.